Hello, karibuni tena Terry's Kitchen. So leo tumeletea recipe nyingine rahisi na ni nzuri sana ya bread rolls. So kwanza kabisa tutaanza na kuchemsha viazi vyetu. Nimetumia viazi vitatu, so nimechemsha viazi hivyo na chumvi. Alafu baada ya hapo tutavimash vizuri kama unavyoona kwa video hii. Baada ya kumash viazi vizuri, tutaenda kuweka spring onions. Nimetumia spring onions, lakini unaweza kuweka kitunguu cha kawaida. Alafu tutaweka na dania ambayo ni coriander leaves. Alafu tutaenda kuweka na paprika. Nimetumia nusu kijiko kidogo cha paprika. Tutaweka na coriander powder ambayo ni dania ya kusagwa ambayo ni ya unga. Alafu tutaweka na garam masala nusu kijiko. Alafu tutaenda kuchanganya mchanganyiko wako vizuri. Hakikisha umechanganya ili viungo vyote viweze kukolea kwa viazi hivi. Baada ya hapo utachukua mkate na kucut edges kama hivyo. Baada ya kucut off the edges za mkate, tutautumbukiza katika maji masafi, alafu tutaufinyilia ili tutoe maji yaliyo kwenye mkate huu. Baada hapo tutachukua mchanganyiko wetu wa viazi na kuweka kwenye mkate. So tutaenda kutengeneza bowl ndogo. Hakikisha umetengeza bowl kama hiyo. Alafu baada hapo tutaenda tukai coat na breadcrumbs ambazo ni chenga za mkate. Hakikisha umecoat vizuri ili wakati wa kukaanga zisiweze kupasuka. So utarudia procedure hii hadi umalize. Baada ya hapo tutakaanga bowl zetu kwa moto wa wastani ambao si moto mwingi sana, na tutaweza karanga vizuri hadi zikuwe golden brown.
I hope mmeenjoy video hii na pia mtajaribu na hata pia kushare na marafiki. Asanteni sana kwa kutazama video hii, hadi wakati mwingine, kwaherini.